ndio sisi yao. Leo mnaona of course ni kuna green kama kawa. Huko chini ni green. Juu pia ni green. Unajua green ndio inatuunganisha sisi kawa rasi. And of course na unajua watu wengi usema ati huo saa zingine mbusi macho nyanya Sasa haka kalichukuliwa kakuficha macho nyanya. Yes, I rasta one.